dead. So. Ah, I'm doing another. Yepoa. Popoa? We're doing another. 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 We're doing Thank you.
haizi kuwa kipa. Huyu mzee. Haizi kuwa kipa. Yaani anacheza tu jili amependa mpira. Ligi ya EPL ni lini weekend? Chapa teke. Man. Chapa teke. Ligi ya EPL ni weekend. Fuatiliangi? EPL. Games ni kwanza by the 12. The 12 next week. Hapa inaitwaje? Ndio. Hapa. Bali vieti. Vieti. Saudi ni wapi? Hapa nje inaelekea wapi?